Sherehe za Pasaka zikibisha hodi. Wakristo mbalimbali wamefika makanisani kwa maombi. Yeye awabariki. Na waliopanga kusherekea msimu huu katika maeneo tofauti nao wako mbioni. Leo peke yake tumebuku magari 63. Hayo yataondoka leo. Na kesho pia ni kama nusu ya hiyo ukiongeza 10 juu. Japo mabasi yamejaa. Msimamizi huyu wa stendi hii ya basi hili anaeleza kuwa mara hii hali ni tofauti, kwani wateja wao hawabebi bidhaa tofauti za chakula kama mafuta wanaposafiri kama ilivyokuwa desturi. Ukiangalia uso ya watu utaonyesha kuwa hakuna gharama ya maisha iko juu. Manake ukiona kuwa walikuwa wanakuja wanasafiri na boxi, hizo boxi hatuoni. Lakini sasa ni ile tu upendo kwenda nyumbani. Mambo ambayo mmekuwa mkiyaona ikifanyika hapa, sasa hatuelewi ni kwa nini msimu huu abiria hawajakuwa wengi sana wa kusafiri. Katika kaunti ya Kajiado, wamiliki wa hoteli wamepanga mikakati ya kuvutia wateja wanaobana matumizi kutokana na gharama ya juu ya maisha. We are trying to give some discount either mostly on our food and drinks. We are giving a 20% on the food. Sherehe za Pasaka hapa ndizo tufanyia tu hapa Nairobi. Kisa na maana jamii lipo hapa. Haya kijiri hali ni tofauti eneo la pwani ya Kenya. Hoteli nyingi zimesajili asilimia 80 hadi 99 ya watalii kwa sherehe hizi. Wafanyabiashara wana kila imani kuwa msimu huu wa Pasaka utawafaidi. A large number is domestic, but we have also a fair share of international tourists who have come in. Wakati huo huo, Inspector General wa polisi Jafeth Kome amewahakikishia Wakenya usalama wao wakati wa sherehe za Pasaka, huku akitoa onyo kali kwa madereva watakaopatikana wakikiuka sheria za barabarani. Milia Kisenya, Runinga ya K24.